Temeke inapatikana wilaya ya Temeke katika mtaa wa Mahunda. Na katika kampasi hii tunatoa kozi ya aina mbili. Tunatoa kozi ya tour guiding skills pamoja na travel and tourism. Kwa tour guiding tunatoa ngazi ya certificate, wakati travel and tourism tunatoa ngazi ya certificate pamoja na diploma. Na katika program tunazozitoa, wanafunzi wanapata fursa ya kusoma kwa nadharia, lakini pia kusoma kwa vitendo. Asilimia kubwa, wanafunzi wanasoma kwa vitendo. Lakini vile vile, wanapata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali. Wanatembelea maeneo ya kitalii, kwa mfano mbuga za wanyama. Pia huwa tuna utalii wa fukweni, ambapo kwenye utalii wa fukweni, tunapata fursa ya kufanya kayaki, snorkeling, pamoja na diving. Na hizi activities zinamwezesha mwanafunzi kuweza kuona viumbe hai ama mimea iliyoko chini ya bahari. Kwa anaweza kujifunza pamoja na kufanya interpretation ya resources zilizoko baharini. Katika Chuo cha Taifa cha Utalii, kwa kampasi zetu zote tatu, tunatumia vigezo ambao vinahakikiwa na NACTE, ambapo mwanafunzi wa certificate anatakiwa kumaliza elimu ya form 4 ama elimu ya kidato cha 4 na awe na ufaulu kuanzia masomo manne na kuendelea. Na mwanafunzi anayemaliza form 6 ambaye atakuja kujiunga na diploma anatakiwa awe na principal pass mbili pamoja na subsidiary moja. Mimi kwa majina naitwa Goodluck Nkoe, ni mkufunzi wa masomo ya utalii hapa Chuo cha Taifa cha Utalii. Nafundisha masomo ya tour guide kwa level 4. Kwa hiyo hii ufungaji wa matenti ambao ni kwenye camping activity ni moja hapo ya topic ambayo tunaifundisha. Kwa hiyo tenti kama hivi lililofungwa, watu tunaangalia baadhi ya sehemu ambazo wanatakiwa ufunge tenti. Kwa cha kwanza tunaangalia tenti lisifungwe kwenye laba mti ambao matawi yake laba yamekauka, ili usiku laba mnyama kama nyani akarukia Afrika angukia mgeni. Lakini pia utakiwa kuweka tenti kwenye njia ya maji, kama mto zile seasonal rivers ambazo maji wa muda mpaka mvua inyeshe ndo maji yanapita. Lakini pia tunaangalia upepo, direction ya upepo. Mlango wa tenti hautakiwa uangalie upepo unapotokea, kwa sababu kama inaangalia upepo unapotokea, upepo kiingia kwenye hema inaweza ikapelekwa na upepo. Na pia kama mlango huko upepo unapotokea, mara nyingi harufu ile ambayo ya binadamu upepo kiingia unaipeleka kwa wanyama, ambao wanyama wakali kama tembo na mbogo na simba na wanyama wengine wanaweza wakaja karibu na sehemu ambapo tumeweka mahema yetu afu akawazuru watalii. Kwa hivyo ni vitu baadhi vya kuzingatia wakati wa ufungaji wa mahema, ili mgeni asije akadhuriwa na wanyama. Kwa ajili cha kwanza kinachoangaliwa ni afya ya mgeni na security yake katika akiwa hifadhini kwetu. Kwa hivyo ndio vitu baadhi ambavyo tunazingatia wakati wa ufungaji wa mahema. Na hii ni mojawapo ya activity ambayo tunaifanya hapa chuoni kwetu Chuo cha Taifa cha Utalii. Mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii, nasoma tour guiding technique. Katika masomo yetu tunasoma utalii wa kwenye maji na utalii wa kwenye fuko ya baharini. Katika utalii wa kwenye maji tuna vitendo vya kufanya kama vile kayaking na snorkeling. Utalii huu ni aina utalii ambao ni hatarishi, lakini ambao unahusika na mtalii kujifunza na kujipima uwezo wake mwenyewe katika nyanja au maeneo mbalimbali ambao ni mageni kwake. Katika utalii wa kayaking ni aina utalii unaotumia kayak, kifaa ambacho kinachotumia kama boti ambayo kinatumia nguvu za mtu kusukuma maji na kufanya utalii wake ndani ya majini. Pia utalii huu una vifaa maalum vya kutumia kama vile kayak yenyewe ambao ni kiboti kama mfano wa boti, pedos ambao ni zile za kusukumzia maji na life jacket. Pia kuna whistle ambao ndio firimbi. Kuna miwani ambayo inasaidia kuona kwenye maji ukiwa na upiga mbizi. Hivyo basi tunawakaribisha sana kuja kusoma katika Chuo cha Taifa cha Utalii, especially katika kampasi yetu ya Temeke, iliyoko wilaya ya Temeke, mtaa wa Mahunda.
kwani hapa utapata fursa ya kusoma kwa nadharia, lakini pia utapata fursa ya kusoma kwa vitendo. Na kama tunavyojua, utalii unakuwa kwa kasi na pia ni kipaumbele cha serikali yetu kukuza utalii, kwa sababu utalii unachangia kwa asilimia kubwa katika pato la taifa. Kwao ni waase wanafunzi waliomaliza form 4 na waliomaliza form 6 kuja kujiunga na chuo cha taifa cha utalii katika kampasi yetu nzuri ya Temeke.